sus amigas taman y guantari que hice a mí en tu nea mucuita y se listo de burruñi como ni la valera ni mujer de burruñi y burruñi así burruñi a ese aquí sanani. Thank you.
Fatia. Garjodo telah susu abadi bagi titik sande makan tiacau. Garjong para nejana sumjo isi. Lutfi ya jari ni kema kerasa Tuhan. Aufu Lutfi pada tepulah. Kwezi tengo jitukufu, waume na washe, huka
kami ni fwa anu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinauka mule hukanga mtuo kaya wanuandu wa sungulia na hukanga wa sungulia shimane chiyahu kate na walale shiangwa una wa walindao nana na si walindao changa mtuo amba hadithi kwenzu hiyo baka mdu mzee haka mjini kawa haka mzee wa kufaume haroa haka na mwenza nuwahe haka mjini ikawa hali kathalika mze mwabahe ya haka mdushebu alafuwa mfaume wala hini haka umla ulia wabakishwada hona hata wakati wasali uja wadungana ola shehu wala hami mwenza nuwahe ola wadungana yudo msiri ikawa shehu wala haka mze mkisambuni basi bada wahenda sheiha hafalei kama ahari mungu swali basi hiyo na mzee ola akaunduni ambana otu mkopeani au wana mkisa mbuni kundi wangu manara hafa iso ya mbao ndona mbao abu nge abu wasele ya mungu ambavuka izo nyiwa ama hame nano wangazija nano wamasiwa mwambao mwambaye mbuma madali swali wasele ya mungu wabati manani na waduka wata nao hakezo manani mwezi kwa maasulisha inshaallah amuwe kwezi siwa mjiwa selea nika mshukuri au mwezi mungu na humshukuri yani hujuma zejitahidi za hanyu nwezejuhuli za hanyu mwafanya hanyu zofanya hata mrasulibanu ilinja nifurahi batima rihanise furahi nifatima nani rijari rihanise zenga katizi jao eka mwezi mbwa vete nana mwezi mbwa tukelia Muhammad Ali Swalihi ne mwana nyasi abia mri abi ewa ne mwana nyasi abia mwisa ni mdoba anga mkauka ya nga usira halite urambu wandu ambesea jodo ramba osoli ne mwana nyasi abia mwisa wa mwezi mbwa tukelia ya swalito wa komori wa jailie kawondo mwanzo wa mana watendawe tinu homu na hema hamita mwini abongewa mtu wa sele ya nuhu kamilifu wa wari mmanza wa mnyezi mungu mnyezi mungu wa jaili ya mtukuze Muhammad Ali Swalihi vatima ni mwananya abi Musa nane mamisi prezida wa hale ikawri wa zokurubani na mta aswa maha jekaya anga mba mbisa nungu rapotelewa mana wondo ni jana nele tumwebo nilo jinji wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maraba, gamina toma njima yokaya ni wazaza hatu mcha na nchi pani balati mambia ni ukana mmasi mwema yekatuta hangazingi Muhammad Ali Swalihi ye mmasi mwema yode mana ya tahangazi njema ili ye mbatitu wa mwemi mburu ema katianu gamto tamani ezigele zigele zaadu batate aukaya ema katianu monsieur le gouverneur Muhammad Musa utuli hadi Monsieur Abi narutu Monsieur Abi de utu abasainu yalionese ze fikra ikao dora zinunga fala tafadhal jinione atamawe paume mushiana na mimi bado weza ikima watukufu wa mji wa Seleani nanu wazazi washangilia shughuli kwa leo tu tengwe jitukufu eze daraja zani zonzi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Itarehi ilisomo irabia ya ukana alwele jena la maame na mwaku basi seleani yodo huyo wala ala ema sujaan ikawo walupara seleani ya masujaan abonge mukahangu chinoishi ya majina maini seleani ya masuja na
ya seleani ya mama tu. Abonge, amkemaki ngwa seleani. Abonge, gamparo hajiku. Ususwa e mashabani. Njemni bedzina. Tenanga mlinzambe. Gamparo hajiku e mashabani wa seleani. Njemni bedzina. Seleani la abi. Nane seleani ya mamadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تيجي وجهي تكوف. تيجي وجهي تكوف. Wanama wanzani wangu wa hili jiji la Seleani, wakamilifu wa henti ya mahame na mboku, nani wajamalifu wa himasuwa ya Komoro waliobanu, gamu mnikoni esalamu zahamu na umbushira ni kheri jemu Zambabano rifaya turne oharma enyuma msiri inuka jatsoja jawo kari turne lisize umjiri seleani inu zipangu wangu oka umjiri seleani sabuzo mba seleani ya mamadu na kweli sabuzi wana jabana baha Abdusadi na Salimu wa mpulika utiro ni kumono shani ya buku na zaku rihani ya mwachabu unu ya mamadu na mtuwa seleani mwachabu ya mahabba maksus ikawu kwa itasimisha harumanrumo choka uyozi choka unanza mimu wanza basi atakabona zichana uya mukaima ni mutibili aa rinde ipara isu samangazi nukwe yuna hatu adini ipara isu sifanya uwenji yutini za tungeza umashabaka shaya ni mahaba ukaya si wakugani wanukugani heze robo kabati faida yinu waji nukweli mimruthu wa mana wa Dawuda inazi mbawo seliani wa uneze faida za mruanzi wa mruanzi wawo nezo mana ya Dawuda kajaumishi kajauwa wa hune heki ya sakole zima hune baisha gawozjo amjotia Natali Kiabu na Bokasha Amada Ali waziri wae wati pia change numpa kaya kwa urejei eti ndio kushishe wabasu wao eti ndio wabasu huo barabaha ilazimuwa buwaseleani buwama hame njokaya shabaha eze wakati uja uka njini nembasuwe abonge eabenya halata abonge waseleani zeto amana zikaya wana makaba salimu tusema tu nangalino rono abda sali tihabani kandokani unaza abonge leo banu kwa chokobira rijebanu mundu bada nkaobira tifumlia haina nano yonzi pia mwurlunga simu nchu yutuwa wenda wala hapse tele kene na namuona baru shanga mjoko banu aliyo nubanu liyo zero za tufuwa nani abonge kwezi mchoka hamba ebna ndoda waha ngumi na mtu wasilea ikawo ndoda maksusu sina mbangu matayile kanu muunana mboka mna mbangu tanyiku zonde zika ukaya armuanwanta na uhaku awange za usu anane neze voti gamjo kai safari inu kabati ya uti ya mbangu za makari mana leo ni kwesho nde hombi na mrumesho nde nono na mregele zikao mniki wa yo
nano kale mwezi 21 ya Februari mrati babati les adultes a Mohamed Ali Swali neza abi shayatuma amada Musa emaneke rais wa hedau haduga na nemrika uze fikra zae ziloleana ola nemwana wa mamadu ya mbalia eka riduga na batima abo eka mwa benzi haina zi za mkini haru zifanishie ngazi zofanishie abonge ngelazimo matina yao yoma hili mianga nienro wakati mjo huenda umisutuni umwezi 21 uosi kuhamba kweli umwezi 21 abonga lidao womasihu jengo nane ri lifurahi batima lijeri jimi wa batima tena anga mwambioni ukaye ekano ushizi hema jere namna ya jao ushizi kasinuo shanga na mzao mkazi mkabaya abu mkaba uo waseleani nefufunani mbalini wao emwezisha lina mwenjaka itibule eka mbwa benze katuja rona neba mwenibanu rijeri furahi batima rijeri nina mbila na uzane ngeri jeri jeri kaze zahe emwezi nane ya umwezi wa avri ezanga mwambenu uzane ukaya eka nijakiria hanyu inu amotu swamba hito shahura ukaya emajiranga yumema abunga mzabu heze tafiti za ki politiki ya ukai kandakiwa hanyu imili wanipati kumena nraru na tsanu kabati kandakiwa hama diyo mze wenda wa ramazi diyo inji e kandakiwa ni baharwa nese njema njema za hensi na nese njema njema za mbote abunge ebahatinu riti ilati wa mahame riti benye wa sileani era izindo e guverneri do abu mfulehu wa na rikwe fatiha kisi